members of the national government, led by the county commission, and members of the county security personnel, religious leaders, chairman wa Embu chamber, Mr. Mate Namashuja. Amjambo. Kabla ya nisome speech yangu fupi, nataka tu address the chairman. Chairman, just 1 minute. Just 1 minute, chairman. Chairman, wakati mimi nilikuwa na Krisha Runyenjes in the 9th parliament, when we get heated up in parliament, the Honorable Kabau, the speaker, used to tell us, gentlemen, relax. And relax completely. You sounded very angry. Next time when you are very annoyed, don't say too much. Eh? Don't say too much. Kwasababu, in that short time, you have covered the role of four offices. You have been the accuser, you decided to be the investigator, and you have the head of investigation right here, Madam Grace Mahogum. Gerardo Soren, you have also, I'm also an investigator also on your accusations. So we have the copies you give me, you give her. Next time, usifanye kazi yetu na DCI or ESCC. Usifanye hiyo, kwa sababu utakosa. Ukafanya kazi ya prosecutor, kazi ya not in Haji, and Haji is very competent. Very competent. The most competent public prosecutor we have ever had. Wachia Haji kazi yake. Na umefanya kazi ya judgment, ya magistrate, na judges. Next time you are very annoyed, cool down. And cool down and relax completely. Then we shall solve these issues. Because the people you are calling thieves, my officers, they have not been investigated, they have not been prosecuted, there is no judgment on them. Next time, don't call my officers thieves until the 4 stages have been accomplished. Now, number two, Chairman Wangu, very competent chairman. Me, I'm not worried. Nobody is going to spoil my name. Criminality cannot be transferred. Mutu akiiba, ataenda jela. Pana wambora. Eh? You cannot transfer criminality. The people may do anything wrong. They take responsibility personally. Hakuna kuharibu record ya governor, unless you want to do politics. Na mambo ya politics, haijafika. Na mimi sisimami tena. Kwa hivyo, you can support your candidate bila kuogopa. Atita shidana hae. Mimi sisimami tena. Kwa hivyo, please don't be unfair to the officers. We are doing very, very good job. If there is any problem, we shall establish it and we shall be merciless. Because mali ya umma, hakuna kuchesa nae. Hiyo hatuwezi kuchesa nae. Ladies and gentlemen, I'm very happy. Very, very happy to be in Kiritiri to celebrate Mashujaa. I would have been such wonderful entertainment here. All the groups which have performed today have been the best since I became a governor. Oh, wow. Oh yes. You are the best, the best. I'm very impressed. Very, very impressed. This is the day where we are celebrating Mashujaa. Wale walipigania uhuru, pia na wale ambaye wamefanya kazi muhimu kabisa. Kama wale tumepatia medals ile tulitoka kwa president na commissioner. Wale wamejitolea kikazi. So those two groups are also mashujaa. And later I'll introduce you to another type of a shujaa. Kwa hivyo, lakini wale walipigania uhuru, wale ni wale kina babu zetu. Just in line with the name of this stadium, Omau, the grandfathers, our grandfathers. Ndio nipigania uhuru kule msituni na kadhalika.
Hawa ndio walipigana na wapembeni na wakashinda. Tuwaheshimu sana. Makofi kwao. Watu wale wako hapa, wale mashujaa wa simameni kidogo tafadhali. Simameni tu kidogo muonekane kwa sababu lazima tuwasifu kabisa kwa ile kazi mlifanya. Tuwapigie makofi tena. Kwa hivyo tunawaheshimu nyinyi, na kabla ya mtoke hapa utapata ile tikiti ya kawaida, kwa sababu tunamheshimu. Na msitoke hapa bila kunywa soda ya gavana na mkate ya gavana. Halafu wakati tutafika, kama pana kamishna alisema mambo ya Mwea, eka zenu 100 ingali iko, haijachukuliwa na mtu yoyote. Yule atachukua, tutaenda kwa investigator na kwa prosecutor. Lakini haijaenda. Tutaambia nyinyi wakati tuko tayari. Tumeenda porepore kwa sababu ya corona na kadhalika, lakini gari liko. Now, hii ni wakati wa action. Sheko, you recall during the Mashujaa Day last year, I promised to honor the late leader of Mashujaa wa Embu County, General Kubukubu. We have done that. You go to Kiyanda Runyenjes, you see the main street of Runyenjes town is named as General Kubukubu in honor of the gallant hero. Ladies and gentlemen, even as we hail the patriotism and vision of our prosperous Kenya by our freedom fighters, our Mashujaa, whom we should emulate and continue their vision, allow me to now move very briefly to tell you what Embu County government has achieved during the last 1 year since we celebrated Mashujaa Day. Briefly, infrastructure. Capital pavement of motor vehicle parking lots in Embu municipality. Hiyo imeenda mbali sana. Embu is our headquarters. We don't count Embu as part of Manyata, is our headquarters. Two, we have upgraded 40 ward-based roads, and we did it equitably, because all the 20 wards are our wards. Each ward to refine 2 roads in every ward. Na hiyo ndio taratibu tutaendelea kufuatilia. Upande wa afya, following the outbreak of coronavirus and COVID-19 pandemic, Embu County government has compacted with the national government pandemic as follows. Extensive prevention awareness, measures of reducing infection, because we believe prevention is better than cure. Three, we have taught our residents how to isolate at their homes. We have decongested the hospitals. But now we are beginning to see an uprise of corona and COVID. We are now beginning to, just as the commissioner said, we are now beginning to see more cases coming to the hospital. It's a sad affair. Tuendelee kuangalia mambo ya kujikinga kwa hii pandemic, na kukinga our children and our parents. Number four, this is how we have done it. We have provided isolation centers and equipped them, starting with Embu Level 5, which has 150 isolation beds, 18 ICU beds, 10 ventilators, 7 monitors, the beds are 172, I'm sorry, 172. And then we have Level 4, Runyenjes, with 36 beds, Chicago with 30 beds, Ishiara with 7 isolation beds, Keretire Level 3 with 29 beds. And kulingana na ile mwito ya mheshimiwa wa Mavuria, before we go for sikukuu, tutahakikisha ile mochari yetu imekamilika na tuifungue mara moja. So that next year we can now classify
que retire a level 4. Kairori, level 3, 12 beds. Kiajokoma, level 3, 12 beds. Karurumo, level 3, 40 beds. Kategi, level 3, 20 beds. We have 358 beds, isolation beds. Upandu agriculture, following the outbreak of COVID-19 pandemic and trade disbursement of funds, ili ya July, August, tumeipata wiki hii. Sasa ndio tutaitumia. Notwithstanding, Embu County government has taken the following agricultural promotion activities during the 1 year. We have distributed avocado and macadamia seedlings to farmers in all the 4 sub-counties. Na tutaendelea. Mambo yule aliongea mambo ya mbegu za mahindi. Mimi nitahakikisha, nimeambia mkubwa wa agriculture hakikishe tumepata mbegu za wale ambaye wanashindwa kununua wenyewe. Hiyo itakuwa tayari kutoka wiki ijayo. Upande wa chai, kwa sababu hii sherehe ni ya watu wote, hata ikiwa mkuu sisichaji hapa. We have represented to the national government through the Minister of Agriculture a memorandum on how tea farmers can benefit from the proposed tea regulations. As a matter of fact, we are leaving for Mombasa tomorrow to meet the members of National Assembly, members of the Senate, of the Committees of Agriculture, so that we tell them how to rectify the tea regulations so that it benefits the farmers with more returns. Upande wa kahawa, tumemaliza, we have operationalized Embu County Coffee Mill. We are now going to help the farmers to register Coffee Marketing Agency and ensure they have gotten the license so that they can be getting better returns for their coffee. Number 4, Mira, Muguka, farmers. Mira imefanya Embu famous. It has become the golden cash crop in Embu economy. Maintenance of quality and the required hygiene are very important. And that's why, in partnership again with the national government, we have put up several very modern Mira or Muguka buying centers, most of which are in Mbeere South. Moraru, Kiritiri, Chicago in Mbeere North. Ena in Kagari South, Gashureri Buying Center in Beti, Mwanyari in Beti South, Katitore Buying Center in Evrori. All those are complete. Other dams. The following other dams have been constructed. Nywali in Mavuria, Kwa Mureindi, Mavuria, Kamogosho, Beti South, Katibore, Dawa, Kiangili, and Successful. Tumeambia contractor arudie hiyo tena mara moja. Alifanya kazi ovyo. Bohos, Ibutuka. It has been handed over to the contractor that is in Ivorone, and ile ya Beti South, Daguma, inaendelea kujengwa. Imepatiwa contractor. Upande wa maji, my deputy governor has mentioned the various things which I told him to supervise, and I want to say that we know that water is life. With this in mind, Embu County has partnered with KenGen to provide clean water kwa wananchi wa Mbeere South. We contributed 58 million, KenGen 50 million, a total of 108 million. Katiru, Madigari Kenda, it's one line. Maji mefika uko. Kataru, Mutuovari, Maji mefika Mutuovari. Kamburu Machanga, Masinga Bondoni, Masinga Mwanyani, Sagana Wango, Kiria, Marikini, Andrea Kanao. Kieni Water, tumepeana pesa, watue zile pipes ndogo ya samani, ndivyo waweke mpya and bigger tanks. Na hiyo brandi
pipes zinanunuliwa na utaanza next week mara moja. Rumpingas well, irrigation water project. Again, tukishirikiana na serikali ya His Excellency President Uhuru Kenyatta. We work very closely with the President. Tuko damu, damu kabisa. Na yeye anatuangalia kabisa. 148 million is what we are going to get from the national government. And 48 million is what tutaweka. Kwa hiyo mradi Rumpingas Weru, which will cover the whole Betty South. The project has targeted 175 households will be direct beneficiaries. And the farming will be boosted in miraa, green grams, mangoes, and dairy farming. Mecca, Siambeko Clean Water Project. Nafikiri ulikuwa mnapigana kila wakati na former director na former MD wa Ewasco. Sasa huyo tumemwambia retire, tumeandika new MD, is he Ferris Aram? Huyo ndio new MD of Ewasco ambaye ni company ya county government. He has taken off his work seriously na ameandikishia ya kwamba is contracting clean water direct pipeline from Mecca to Siambeko catchment area. At the same time, building an additional storage tank. Hiyo itafanyika kutoka wiki ijayo mara moja. Residents of Iriamurai, Ruwongwe, Mayoli, and their environs will be major beneficiaries of this project. And finally, Ewasco, headed by the new director, the new MD, will unblock the valves in the line to Karie, and Gichiche village, so that the residents of those two sublocations can enjoy clean water kutoka wiki ijayo mara moja. Oh yes, tukienda kwa youth, vijana, na yule vijana aliongea vizuri sana, very level-headed, na tutaangalia ile maneno ali-raise kabisa. Lakini kwa sasa, this is a critical group. They are the majority of the population. Very educated, very energetic, yet they are mostly unengaged in the economy. Tumesema sasa, that will not continue. Juicy, the national government has engaged a project supervised by the county commissioner, which employed very many youth. But upande wetu, what we want to do now is to now use the youth talents, especially the talented youth. We have operationalized the state-of-the-art music studio in Embu Talent Academy. Tafadhali, youth, musiendelee kuja kuniona atinipatie pesa ya kuenda kurecord music huko Thika ati Nairobi. Hiyo sitakubali. Tutaribisha nyinyi half the price kwa studio zetu hapa Talent Academy. There is a state-of-the-art music studio. Kwa upande wa Philips na youth hapa ndio mnakuja sasa. On 2nd October, I signed an MOU on behalf of county government with the Kenya Film Commission so that Embu County can be the film hub. The way Kitanga is the hub for music, Kanyi. Kitanga ndio number one music. Embu itakuwa number one na movie making. Pigen makofi. Na ile hub yetu itakuwa Valleywood. Na wale watafanya vizuri kabisa, itawasponsor waende kule Nollywood ya Lagos, Nigeria. Wakasome saiti. We are encouraging our talented youth to be on the lookout of opportunities already taking place or soon to take place of film auditioning. In this regard, may I thank and congratulate one of our own who has also decided by action to be also a shujaa. This is no other than the film producer, Madam
bete kadogo ayana. Is bete kadogo ayana. That lady there, that one, she has decided to leave Nairobi and elsewhere to now assist in making Embu a film hub. Na anafanya kwa vitendo, kwa sababu tayari ameanza kushoot a movie. I don't know how many people have you employed so far. About 380. 380 youth. Wameandikwa tayari. Pongezi sana. Pongezi, Madam Betty Kadongo, wewe ni shujaa wetu, na we shall support you in every way. Over 300 youth. The movie will showcase the best and spectacular tourist sites in Embu County, promoting and stimulating tourism in our beloved county. Now Mwea Game Reserve will shine. Kiajiro Hill will shine. Kirimiri, there's another place which is already active. No. In Manyata. Kamduda. Kamduda is already on the move. Kamduda is already on the move. Mimi, ningetaka kusema, we shall work with the youth, we shall work with the wakulima, we shall work with kina mama, we shall work na wazee. Hata hiyo movie inasema, kuna wazee wa kwa hiyo youth, kama mudumugo, medicine man. Hata inaitwa medicine man. Wako, lakini ni wachache. Kwa hayo machache, hata mimi ningetaka kushukuru nyinyi kama vile my deputy governor said, wetu na unity yetu. Embu hatunjakuwa na vituko. And we are united. We are united kusaidia our president to finish his legacy. Wakati hata wambora anamaliza legacy yake. Naambiwa chairman wa Public Service Board is around. Ako wapi? I want to talk about you. That is the chairman of the Public Service Board. We have heard youth say they are not employed. Kuna wazee whom we have retired, wamefikisha miaka. Sasa, kuna wengine wanasema ati hatuwezi andika hawa vijana. Ati kwa sababu hakuna pesa. Hiyo ni ukweli kweli. We have money for those who have retired. And we want to employ 60 revenue collectors. You, with no experience. With no experience. Who can pinga mambo kama hayo? Nani? Niambieni. Kuna mtu hapa anapinga hiyo? Mheshimiwa unapinga hiyo? And I'm saying, these 60 youth, ndio watakuwa correct this revenue. Wazee wakati mwingine wanapingishwa na hii maneno, wanataka kutengeneza pesa ya retirement. Hawa vijana, they are innocent. Watafanya kazi vile chairman anataka, bila wasiwasi, because they are clean at heart. These youth, nime appear the board to give this post because hii ni mara ya mwisho sasa kuandikana kila ward tukianza na Mavuria 3 because we have 20 wards let's divide 60 by 20 tunapata ngapi? 3 kuna mathematician 3 youth per ward hakuna upanguzi lakini wawe qualified, with no experience, watafundishwa kazi, na maofisa wale wako na experience. Tumekubaliana hiyo? Kabisa? Three, lakini hakuna mtu tutakubali aitafia hata akiwa ni governor, or deputy governor, or minister, or MCA, au interference at all. Kuna, watu andikwe na hiyo kazi mwanze next week. Kwa sababu sheria imekubali maneno pana wiki. No. Jipange kwanza. We are still having auditors around. I want you to malize hiyo mambo ya auditors. And nafikiri kuna auditors wakari
tunataka kuwe rated well kwa kuspend pesa ya serikali vizuri. Kwa hivyo, hiyo ni mambo ningetaka mnikubalie kabisa tuendelee na hiyo, na niseme kwa hayo machache, County Commissioner na wananchi tukufu wa Mafuria, Mbeere South, the whole of Embu County, Mungu amubariki and be blessed. Asanteni sana.